Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yote ninayopost. Na leo nimeweza kuwaletea recipe nzuri na rahisi sana, mtu yoyote anaweza kutengeneza akiwa nyumbani, jinsi ya kutengeneza half cake za kupasuka kwa njia rahisi sana. Kupasuka kwa half cake kumesumbua watu wengi sana, na tumai hii video itasaidia mmoja au wawili. Na tafadhali usisahau kulike hii video kama umeipenda, na pia share na wengine ili na wao waweze kufaidika. Moja kwa moja kwa mahitaji yetu, tutahitaji unga wa ngano, na kwa leo hii nimetumia unga wa ngano vikombe vinne, na nimetumia measuring cup za 250 gram, alafu sukari unaweza kuweka nusu kikombe, yani half cup ya measuring cups, lakini inafaa ni izidi kidogo. Kwa hivyo kama unapenda sukari nyingi basi utazidisha, lakini kama haupendi hiyo nusu tu inatosha. Lakini mimi kwa upande wangu nilizidisha. Alafu pia baking powder tutaweka kijiko kimoja kikubwa, na pia tutahitaji baking soda ambayo nimetumia kijiko cha chai, yani kijiko cha chai peke yake, lakini kisijae kisikue full. Hapo natumai mnanielewa, maana kesa zingine ukiambiwa kijiko cha chai unakuta mtu anakijaza full. No. Ukiambiwa kijiko cha chai kisijae. Ukiambiwa kinafaa kiwe full. Alafu utahitaji chumvi kwa sababu ya kuchanganyisha hiyo ladha, ama ya kukata sukari kama itakuwa imepita. Mimi nimeweka chumvi kiasi tu, naweza kukisia. Utachanganya vizuri kama nilivyochanganya mimi hapo. Alafu utahitaji mafuta ya kawaida. Mafuta ya kawaida unaweza kutumia vijiko viwili ama vitatu vya mafuta ya kawaida. Hayo mafuta ni baridi, yani mafuta tu ya kawaida yale. Baada ya kuweka mafuta yako utakuchanganya vizuri, nimezoea koroga. Alafu kwa upande wa flavor, sasa mimi nimetumia coconut flavor. Kama wewe unapenda flavor yako ya aina yoyote unaweza kuweka. But mashallah flavor ya coconut yani ni aja best. Yani acha tu tusiongele, lakini yani ni nzuri, the aroma mwanzo, yani kila kitu. Je, tukiweka nazi yenyewe si mambo yatakuwa wa? Na leo tumetumia maji peke yake. Na maji unaweza kutumia kikombe kimoja ama kikombe kimoja na nusu. Kuwa makini sana kwa upande wa maji, maanake ukizidisha utaharibu. Na unga wa half cake haufai kukandwa sana na haufai kuwa mgumu sana. Juu kuna watu wakiambua wasikande, basi ndio hawakandi kabisa, wanachanganya tu. Half cake hazizi kutokea vizuri, zitakuwa ngumu sana. Zenye zikikaa huwa zinakuwa ngumu. So the best thing to do, unafaa ujitahidi unga wako ukue mlaini, lakini sio mlaini sana. Na wangu mtauona hapo umekuwa mlaini, japo wangu kidogo ulizidi maji, but bado haukuharibika, yani zilikuwa vile ambavyo mimi napenda. Kama mnavyoona unga wetu uko tayari, yani nimeukanda vizuri takriban dakika 4 hapo. Yani unafaa uwe hivyo, yani ukiufinya kidogo unalegea, si ukiufinya uko hapo na kuangalia tu, hapana. Na baada hivyo utafinika kama dakika 5 hivi. Na ukisha ufinika, utaufungua, basi tuendeleni na hatua nyingine. Unaweza kugawanya madonge yako ukafanya kama hivyo mawili ama moja peke yake. Na mimi nimefanya mawili kwa sababu nataka half cake zangu ziwe ndogo ndogo. Kwa hivyo kama unataka half cake kubwa, basi hilo donge haina haja wewe kuligawanya. Na unga wangu nimenyunyizia hapo, mnaona kama ni mwingi, kwa sababu nilikuwa na shuku donge langu litakuwa labda nilepesi mno, but halikuwa lepesi hivyo sana. Utasukuma kiwango unachopenda, lakini hakikisha isiwe nyembamba. Maana ikiwa nyembamba basi sio half cake, itabidi tutafutie jina lingine. Kwa hivyo inafaa iwe nene, na sio nene excess, lakini iwe nene. Yani ukiambiwa nene, I hope naelewa. Nene, sio nyembamba. Kwa hivyo kama unavyoona mimi nilivyokata hiyo yangu ni nene. Sasa kama unapenda zile nyembamba, unaweza ukakata, lakini siwezi kushauri mtu yoyote akate nyembamba. Kwa hivyo ukitaka nzuri lazima ukate nene, na zitatokea vizuri, mashallah, na zitachambuka vizuri, utaona we mwenyewe kadri unavyofanya. Kwa hivyo utakata kama ninavyokata mimi hapo. Kama unapenda shape ya square, it's okay. Kama unapenda yani shape yoyote pia, it's okay, unaweza kukata shape unayopenda. Sasa tuendelee na donge letu la pili. Kama mnavyoliona hilo hapo, pia tunakata same tu, size moja. Umesema kama unataka kubwa kubwa, basi ilo donge langu ambalo nimelifanya la 4 cups, hakikisha unalikata tu kwa mara moja, usili divide mara mbili, maanake itakuwa haina haja. Kini zangu nataka ukichukua mbili iwe ndio sorry, na pia nafanya hivi kwa sababu ya mtoto wangu. Sasa nikifanya kubwa anaona ni dhiki, yani hata kushika kutafuna. Kama nza watoto, fanya tu ndogo ndogo. Bandika mafuta yako kwenye moto wako ama jiko lako, na hakikisha mafuta yako ni baridi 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 kabisa, kama tunavyofanya za sambusa. Yani moto wa sambusa ama mafuta ya sambusa. Unafaa ukiweka half cake iwe hivyo.
yani uwe hata unaweza kuweka kidole hapo ndani na usichomeke, alafu kadri inavyokwenda unafaa uongeze moto ukipunguza hivyo hivyo mpaka half cake zako ziive, na unafaa uwe makini sana kwa upande wa moto, manake ukizidi basi half cake zitatoka mbichi, la moto nao ukiwa mdogo sana basi donasi zitatoka na mafuta tele tele. Kwa hivyo ukitaka kuepuka haya yote inafaa uwe around, uwe hapo available. Na hiyo idea mimi nimeipata na YouTuber mwenzangu pia ya kusema kuwa unafaa uongeze moto ukipunguza. Mimi mwanzo nilipozifanya sikuwa nafanya hivyo. Mimi nilikuwa na yani napika tu na moto mdogo, lakini niliona zina mafuta mingi. Sasa nikafuatilia, nikauliza, nikajua wapi ndio nakosea. Kwa hivyo unaongeza ukipunguza, unaongeza ukipunguza. Hakikisha unazitoa, na wakati unazitoa pale kando kuwe kuna sehemu yawe unaweza kuziweka. Alafu hizi za pili ndio zimepasuka vizuri, mashallah. Katika half cake za kwanza na za pili, mimi naweza kuchagua za pili, manake za pili ndio zimenifurahisha sana. Na half cake ndio siku kama hivyo. Karai la kwanza linaweza toka vizuri, karai la pili linaweza likatoka hivi, hivi, hivi. Kwa hivyo kuwa makini na usi give up. The more you do, the more unapata mafanikio ama unapata result nzuri. Kwa hivyo usiwahi ku give up kwa kitu chochote kile ambacho nakipika, ambacho pia haukijui. Kama mnavyoona hapo zimepasuka zenyewe vizuri bila haraka. Kwa hivyo kama kuna kitu nimesahau ni upande wa half cake, ukiziweka mara ya pili jitahidi kuwa umezima. Umezima yani gasi yako ama makaa yako ama umeepua ipoe kabisa na uendelee kuchoma zingine. Kinu kiweka mafuta yakiwa moto basi zitatoka mbichi na zitakuwa zimejaa mafuta tele. Na hata ukazifanya nene kiasi gani, half cake zako zitaiva kama utafata taratibu zote nilizozitaja hapa. Lakini kama utafanya mambo mengine ndio utapata half cake mara zina mafuta, mara hazijaiva. Tafadhali kama umeipenda hii video na kuomba usubscribe, like, kucomment na kushare, na please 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 acha comment hapo chini ndio niweze kujua je umeipenda, na kama unataka video ya aina yoyote niwaletee pia nitajitahidi sana kuwaletea. Sasa ziko tayari kwa kutolewa, na hakikisha wakati unazitoa unachuja vizuri mafuta, usio na harakisha kuzitoa tu na kuziweka. Chuja vizuri mafuta alafu ziweke kando. Mwenyewe nikitengeneza kama hivi naweza kuzila kwa wiki moja yani bila kupata shida. Hizi ni snacks za wakati wowote, yani unaweza kuzila ukipata mgeni pia, ukiwa hujisikii kupika. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Tafadhali kama ni mgeni usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Please, please, please like this video kama umeipenda. Bye-bye. I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated, oh. Jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it, oh.